Face Moja TV, Asbest Media, na with a story kama kawaida. So hapa hivi niko hapa hivi na Mr. Songa Songa mwenyewe. Kuna story hapa hivi, kuna maswali nataka nimuulize hapa, maswali mengine ya ubishi sana. Kuja hapa tupige story kidogo. Tumeona kwa mitandao mambo imechacha. Kuna ule jamaa TikToker anaitwa Kede, kuna time ulichamba Kede hapa hivi, na Kede amekuja amejibu, na ameogopa kujibu we direct. Kede amekuja amejibu, wamosho wana hawa, amesema hii bunge ajakaranda kwa mfunge. Nyinyi ni idolers, kuna kitu mnafanya hapa. Hii bunge fai fungwe. Kede amesema hii bunge fai fungwe, ama yeye mwenye atakuja kufanya nini? Atakuja kuifunga. Namba 2, Kede ameambia Kimbikimbi arudi kwa Kimbikimbi, amesema Kimbikimbi amewekwa na wamama. Siwezi taja ni wamama gani, amewekwa na wamama. Yeye mwenye ndo anajua, mimi sijui. Sasa mimi nasema venye nimeona kwa hiyo video yenye ameposti hapo kwa TikTok. Haya, pia Kede amekuja amwambia Omosho wana wakina Nuru Okanga, wana waste time yao hapa, ni kupiga mdomo kwa mambo yasiyo ya maana. Una yapi ya kusema wewe kama Mr. Songa Songa? Asante sana Face. Asante sana Face One. Huyu jamaa kwanza alisema akina Songa Songa kelele ndizo tunapiga. Unaona hii? Mimi nasema kwanza nimeshukuru Mungu. Leo hii mimi niko leave. Nimepewa leave. Kede anasemanga mimi sina kazi. Nimepewa leave. Napumzika. Hii ni saa ngapi? Hii ni saa 7. Inafaa niko kwa mwindi, niko kazi. Lakini nilipewa leave. Napumzika na nakula. Nakula poa. Naangalia vile nimenyoa. Leo hii nimetoa kofia. Nimenyoa na baridi ndiye iko. Hii ndio reason why aseme mimi ni mgonjwa. Niko sawa. Hata hii jacket nimevaa hii. Hii ni ya bei. Ya Jaluo. Kede hawezi. Nataka kumwambia Kede hii. Wanaume walikuwa wanaonekana. Masaa tulipoteza watu wetu. Watu waliongea. Mpaka watoto wadogo waliongea. Kede hii mwenyewe alisema nini? Juu.